Karibu tena kwenye taarifa zetu. Hapa ni Bahari News Kenya na mimi ni Masi Blessing na karibu ni kupashe. Huku maisha ikizidi kuwa magumu, mbunge wa Kenya Kwanza Mlima William Ruto kwa kufanya maisha kuwa magumu kwa Wakenya. Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga alisuta serikali kwa kuunda sera za kuwanyonya Wakenya hela bila kuhusisha bunge. Mbunge huyo aliyechaguliwa kwa tikiti ya Ford Kenya chini ya Kenya Kwanza alishangaa ni kwa nini serikali imetoa agizo la kutoza ushuru hadi kwa hati za kimsingi kama vile kitambulisho cha kitaifa. Kalasinga aliapa kuongoza juhudi za kubadilisha sera hizo akiwahakikishia Wakenya kwamba hawatatozwa ushuru kupata vitambulisho. Bungoma, bunge mmoja katika muungano tawala wa Kenya Kwanza mtaka William Samoei Ruto kufutilia mbali baadhi ya sera ambazo utawala wake umekuwa ukitunga. Majimbo, Kalasinga anayewakilisha eneo bunge la Kabuchai katika bunge la kitaifa hakufurahishwa na ugumu ambao Wakenya wamekuwa kivumilia katika kipindi cha uongozi wa Rais William Ruto zaidi ya mwaka mmoja baadaye. Alitoa mfano kutokana na tozo mpya na zile za ziada zinazotozwa huduma za raia na upatikanaji wa hati za kimsingi kama vile kitambulisho cha taifa na vyeti vya ndoa. Bunge huyo alikasirishwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kwa kutangaza ushuru huo mpya bila kulihusisha bunge. Akizungumza kwenye mtandao wa kijamii, mbunge huyo alidai kwamba hakuhusisha bunge. Kwa mfano, ameandika kwenye gazeti la serikali kwamba ukioa unatakiwa ulipie cheti cha ndoa. Je, serikali ni mmiliki wa mke wangu? Siwezi kulipa mahari na kulipa serikali. Huwezi kutoza ushuru kwa kila mtu. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa majimbo kumzomea Ruto na utawala wake. Mnamo Juni mwaka huu, mgombea huyo wa mara ya kwanza bungeni alimkashifu rais kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 wenye utata. Alichukia mtindo wa Ruto kupigia debe mswada huo katika bunge la kitaifa, akitaka wabunge hao wapewe muda wa kutosha wa kufanya maamuzi bila ushauri. Akinukuu pia alidai kwamba kuwa Kenya Kwanza haimaanishi kuwabebesha watu mzigo kupita kiasi. Nchi yetu ina watu wanaotunga sheria. Tupeni muda kama wabunge tujadili kile kitu kizuri tupitishe na ile mbaya tuondoe. Rais wetu ambaye tunampenda asitupee msomo kwa TV kama sisi ni watoto wachanga. Sisi sio watoto wadogo. Huu ni ushuru wa akili ya mtu aliyesimama mbele yako. Mbunge wa Kabuchai aliweza kunukuu katika mitandao ya kijamii huku akijawa na ghadhabu. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwa nakuja tena na habari zaidi. Mimi ni Mercy Blessing. Kwaheri kwa sasa.